ukubwa tunaoutaka kama binadamu, ukubwa tunaoutaka kama watu, unategemea na fahamu zetu, au ule ukubwa unategemea na tulichokichukua. Ukubwa wa umbo lako, ukubwa wako hauwezi ukamaanisha ukubwa ulio nao kwa sababu ya mwili jinsi ulivyo. Yawezekana mwili wako ni mkubwa, lakini haujui kitu. Wewe ni mdogo. Yawezekana wewe ni mdogo mwili, lakini unajua kitu na wewe ukawa mkubwa. Kwa hiyo ukubwa tunaongea unategemea na knowledge, unategemea na ufahamu, unategemea na tulichokijua. What do you know about God? Nini unichokijua wewe kuhusu Mungu? Nini unayojua kuhusu Mungu? Kama unafahamu ujinga sana, utafanya ujinga na wewe utakuwa pia mjinga. Ukiona mtu anajipendekeza kama alivyosema Biblia, unaona mtu ni mjeuri, unaona mtu ana kiburi, ajali watu, unaona mtu watu wengine takataka, usiseme anaona kwa sababu ya pesa. Sio pesa, pesa haifanyi mtu kuwa jeuri. Mtu amekuwa jeuri hata kabla hajaona pesa. Halo, isipokuwa pesa inakuja tu ku amplify jeuri la ule mtu. Ukiona mume wako hajatulia, yuko nje kila mara, yuko nje kila mara, sio kwa sababu amepata hela, hata wakati alikuwa na hela, hiyo ndio roho iko ndani yake. Isipokuwa hela imekuja kukusaidia ule ujinga uonekane. Mimi ninajua nikimjua Mungu mambo makubwa nitakayofanya ni mambo kwa ajili ya Mungu. Sema amen. Nimewahi kuambia kuna sehemu nilikuta mtu amejenga katika jengo kubwa sana, katika jengo kubwa sana, night club bar big kubwa. Mimi nilipofika hapo nikatazama ile jengo, nilimfahamu, nikasema Mungu wangu, mimi ningekuwa na uwezo kama huu ningekuwa kanisa. Ukubwa wa vitu ulivyovijua, kipimo cha ukubwa wa vitu unavyovijua ndio kipimo cha vitu utakavyofanya. Sio kama unanifahamu pale. Kipimo cha ujinga mwingi, na wewe utafanya mambo ya ujinga mwingi, kwa sababu wewe unafanya tofauti na kipimo cha kitu kilichokijua, kwa sababu unachokifanya ni kitu kilichokijua. Lakini wanaojua Mungu watafanya mambo makubwa. Sio kama mnanielewa. Haleluya. Mungu ni nani? Soma katika Hukumu la Torati 4:39. Hata ufanye namna gani, nataka ujue ya kwamba kuanzia sasa hivi Bwana ndiye Mungu juu mbinguni, hata hapa duniani. Hata upande namna gani, hata ugonjwa kifua namna gani, unatakiwa upate ujuzi huu wa kujua kwamba pamoja na kuinuliwa kwako, pamoja na kujikweza kwako, Bwana yuko mbinguni na yuko hapa. Kwa ajili ya madaraka, kuna watu wanachukulia kuwa Mungu duniani kwa ajili ya kiti. Mpenzi, acha nikwambie, kile kiti umekalia kuna kingine juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Atukuzwe Mungu wa Tanzania, atukuzwe Mungu wa rais wetu wa Tanzania John Pombe Magufuli, kana kwamba akajua kwamba hapa alipokalia yeye kuna mwingine juu. Akasema sina maneno na mwisho la kusema, anatakiwa aseme yule ambaye yuko juu. Kama yuko juu Bwana, na hapa duniani ni Bwana. Sema amen. Isije wakati tujue kwamba Mungu tumjue ni nani. As long as you don't know God, you cannot do the exploits. Watu fanya vitu vikubwa. Watu wengi wameshindwa kwenda mbali kwa sababu ya ujuzi mdogo wa kumjua Mungu. Ukimjua Mungu, utakwenda hatua. Utakwenda hatua. Utakwenda hatua. Utakwenda hatua. Utakwenda hatua. Utakwenda paka juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usidharau watu
kwa sababu ya suti kiyako, kwa sababu ya suti mpendwa, ukaona watu wote kama ni wajinga kwako. Hapana, ujue Mungu mbinguni na hapa duniani. Kwa Kristo leo tumekuwa ni watu wa ajabu sana. Ukiangalia tofauti ya Kristo na ule mtu wa ulimwengu, sasa unaona kwamba hakuna tofauti. Hebu angalia ujuzi ulio nao wa Mungu, kipimo cha ujuzi wa yale unayoyajua kuhusu Mungu, hebu linganisha nao wa nje. Je, lakini unachokitetea, unajulikana kama wewe ni mwanasheria kulingana na yale unayoyajua kuhusu sheria? Ukristo, wewe ni Mkristo wa kweli? Nini unayojua kuhusu Kristo? Kanisa tunawaiteni kwa ajili ya kuwafundisha tamaduni la mbinguni, kuwafundisha tamaduni ambalo la ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni Bwana yuko mbinguni na hapa duniani. Kwa tunakuja kujifunza, hatuje kanisani kwa ajili ya kuimba kuruka kuruka alafu kutoka kusema kwamba tulienda kanisani. Tunakuja kujifunza yale tunayoyajua, ndio yale ambayo watu watatutambulisha, tutajitambulisha nayo kwa watu. Kwa hiyo kama hamjui Mungu, hata ukidai kwamba ni Mkristo, bado hauwezi ukafanya kitu. Kufanya mambo makubwa hakuhitaji mtu ambaye ni ngerege. Mambo makubwa hayaombe mtu ambaye ni dhaifu, anahitaji faithful people. Haleluya. Tunapomjua Mungu tutakuwa na nguvu ya kufanya mambo makubwa. Tunapokuwa na nguvu tutafanya mambo makubwa. Na nguvu yetu inatoka wapi? Inatoka katika kumjua Bwana. Ndio kule nguvu inapotokea. Hata watu wanapata fungu la kumi kwa sababu wanamjua Mungu. Amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema tena amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mtu ambaye amjue Mungu hawezi kutoa fungu la kumi. Lakini anayemjua Mungu anatoa fungu la kumi. Anajua Mungu kwenye fungu la kumi anafanya nini. Haleluya. Kama nilivyoshuhudia hapo wakati wa lockdown, inawezekana ni yale tuliyofanya juzi. Alafu Mungu anayarudisha, anatumeteni kabla ujafa. Mungu anapenda umjue, kwa sababu Mungu ni wa watu wako wazima, hata wale waliokufa. Lakini wewe mali ulipo, lazima kumjue Mungu. Biblia inasema ya kwamba ufalme wa Mungu ni wa wenye nguvu, kwa sababu wenye nguvu watauteka kwa nguvu. Sasa huu ufalme tunauteka kwa nguvu namna gani? Na nguvu tunaipata namna gani? Nimesema nguvu tunaipata kwa kumjua Mungu. Isaya anasema kwamba those who trust in God, for them the Lord shall restore their strength. Haleluya. Wanaomtegemea Mungu, Mungu atawapa nguvu mpya. How can you trust in the Lord if you don't know him? Utamtegemea mtu namna gani usiyemjua? Utamtegemea Mungu namna gani usipomjua Mungu? Wakati mwingine tunajidanganya, unafikiri unamtegemea Mungu. No, unategemea kitu usichokijua. Lakini kama unamtegemea Mungu wa kweli, lazima Mungu atakupa nguvu na utauteka ufalme wa Mungu. Mungu anahitaji watu wenye nguvu, na nguvu inategemea na kile tulichokijua. Hayo nataka nikwambie kifupi ya kwamba kama haujui Mungu, usitegemee kuwa na nguvu, usitegemee kufanya mambo makubwa. Wale wanaomjua wanatoa fungu la kumi, wanajua kwamba nikitoa fungu la kumi
kumbe kazi yangu itabarikiwa. Wanajua Mungu. Na wanapotoa kazi zinabarikiwa. Haleluya. Anasema umjue sana Mungu. Na uwe na nini? Na amani. Unaweza kumjua sana Mungu utakuwa na amani. Sababu kila kitu utaona kwa chia Mungu tu. Amen. Upendwa kama unamjua Mungu ya kutosha. Mema yatakufuata. Makuu yatakufuata. Utakuwa hivi kiasi kwamba utasema hii ile siwezi kufanya. Hiki naweza nikafanya. Amen. Ah, ndio mambo ya Mungu. Ukijua njoo unajulikana kwamba wewe ni. Lakini usipojua wewe si kitu. Uko kitu tu kwa sababu ya vile unavyojua. If you are empty, you are empty. Amen. Anamwambia unioneshe. Yesu akamwambia Filipo, uko na mimi siku zote. Alafu usinijue au ukauliza kwamba unataka kujua Baba, unataka uone Baba. Ule ameniona mimi, amemuona Baba. Amen. Unatakiwa kumjua Mungu sana. Yesu Kristo ni Mungu. Sema amen. Amen. Ndio yule kwenye Kumbukumbu la Torati 4:39. Ile ni Bwana mbinguni hapa duniani. Peke yake kule na Kristo hapa katikati tunaelewa. Alo? Amen. Unataka na wewe kujua. Nini unayojua? Kushiriki mateso yake na kufananisha na kufa kwake. Mpendwa, hivi vitu huwezi ukavijua hivi kwa jinsi unavyochukulia mambo ya Mungu. Unatakiwa kumjua Mungu ili upate kushiriki mateso yake. Halo? Usipomjua uweze hata kushiriki mateso yake. Unajua kuna watu wanakuambia, Mungu, mimi nitasema Mungu. Siwezi kushiriki mateso. Wewe acha tushiriki mateso. Ukimjua Mungu utashiriki. Ukimjua kabisa, if you know him enough, utashiriki mateso yake. Unashirikije mateso yake? Yesu anasema nini? Mtu akitaka kunifuata, afanye nini? Kujikana. Unajua kujikana si mchezo. Wache mmoja baridi, wache mmoja ya moto. Wache girlfriend, wache boyfriend. Wache mdomo, wache dharau, wache wizi, wache utapeli. Wache kujikweza. Ndio ushiriki mateso na Yesu kwa sababu yeye hakujikweza. Yeye hakutukana watu. Unapookoka ikutakweza ni kushiriki kabisa katika mafundisho ya Mungu. Hii mafundisho.